Pasta, pasta, pasta. Hamjambo, naitwa Sam. Karibuni sana Club Risky Business. Mara yenu ya kwanza? Ndiyo mzee. Mnapaonaje? Panavutia sana. Nzuri sana. Umepapenda sana. Niupatie nini? Tupatie bia tatu tafadhali. Aya, bia tatu kwa vijana wangu. Chochote kingine? Hapana mzee, labda baadaye. Oh, vizuri. Samahani mzee. Ndiyo kijana. Kuna simu imesahauliwa hapa mezani. Oho. Hiyo simu? Kuna habari kubwa juu ya hiyo simu. Ungependa kusikia? Ni sawa. Tungependa kusikia. Ni hadithi ndefu lakini. Wewe unaonaje? Tuko hapa usiku kucha. Basi mambo safi. Hii ni hadithi kuhusu wanaume huru na wanawake pia. Basi kutana na Sachi. Ni mwajiriwa wa serikali, mwenye kipato kidogo. Kama olivyo wanaume wengi, anaamini yeye ni mtu makini na mwenye fikra makini. Hamjambo? Atujambo. Weka katika mifuko miwili tofauti tafadhali. Asante sana. Sachi ni mume wa Jessica kwa miaka 7 sasa. Lakini hawana mtoto bado. Pia anayo nyumba ndogo kwa muda sasa. Veronica ndio jina la kimada wake. Amemzalia mtoto wa kiume, jina lake ni Joe. Anawapenda wote kwa dhati. Anawaamini wote wawili na hatumii kondom na yoyote kati yao. Kutana na Charlie. Anajulikana zaidi kama Charlie Zali la Mentali. Ni kijana mchapakazi, kazi yake ni kuuza nguo. Ni mchakarikaji, kwa kifupi kila dakika anachakarika. Ana maneno matamu, pia mtanashati, hakuna mwanamke wa kumkataa. Ana wanawake kama watatu hivi anaokutana nao mara kwa mara. Halafu wako wengine ambao akiwapitia zaidi ya mara moja ni bahati. Mambo vipi Edi? Safi bosi. Kama kawaida sio? Kama kawaida uko bosi. Uko makini na muda? Kama kawaida. Mumewe yuko njiani. Wewe mkali. I say, wewe ni kiboko. Wewe kiboko. Yani wewe ni Zari la Mentali. Mkango akigundua, walai aweza niua. Anaweza kukata kabisa zakari yangu. Wacha mambo yako wale. Wewe, inatisha. Unaogopa nini sasa? Mke wangu ni noma. Ngoja nikupe ujanja bwana. Unachohitaji ni simu maalum, unanielewa? Nimekupata. Simu ambayo mkeo hafahamu kabisa. Au anadhani kwamba ni ya kazini. Sijui umenielewa, lakini ukweli ni kwamba uko kwenye harakati za kiume. Ndiyo nakwambia sasa. Hizo ni harakati za kiume. Kweli wewe ni kiboko. Charlie, ngoja kidogo. Charlie, ngoja. Okay, usijali. Sema mpenzi, mambo vipi? Umenimisi? Sikia, usijali. Usijali kabisa baby. Nitakupigia baadaye, okay? Niko busy kidogo. Unaona? Ni rahisi kabisa. Charlie anao wanawake wengi na anawabadili kama anavyobadili nguo. Lakini Charlie ni mjanja na yuko makini sana. Anatumia kondom kila anapokuwa na shughuli ya kujamiiana. Oho, David. Ubunifu. Na huyu ni David. David ni mtu kubwa katika benki kubwa katika jiji kubwa. Ni mume wa Charity
mkewe kwa zaidi ya miaka 15 na pamoja wana watoto watatu. David Jr., Brian na Julie. Lakini pia ana vimada wake watatu. Sheila, Mimi na Maria. David anaamini yeye ni shujaa. Na hatumii kondom kwa sababu anaamini zinaondoa ladha wakati wa kujamiana. Halo Sam, habari za kwako? Nimefurahi kukuona. Hata mimi pia. Vipi safari yako? Ilikuwa safi sana mzee. Nikulipe kwa pound? kama kawaida. Tafadhali zungusha raundi moja hapa. Sachi, mambo vipi? Mambo safi kabisa. Kanatimiza mwaka mmoja karibuni. Kanakuwa kama uyoga. Chunga tu usiwazae kama uyoga. Ndiyo, ni kweli kabisa. Unawafahamu watu hawa? Wanakukumbusha mtu fulani unayemfahamu? Au wewe mwenyewe? Marafiki watatu wa kila siku, hadithi tatu za kila siku, lakini si kila king'aacho ni dhahabu. Unajua, hii ni hadithi ya mapenzi, usaliti, maisha na labda kifo. Visa vyao ni visa vyetu. Endeleeni na vinywaji kupata undani wa visa hivi.